Karibu Global Swahili News. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu yako ya kila siku. Ni siku nyingine na wakati mwingine pia tunakutana kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali ya siasa ambayo yanaendelea kutokea duniani, au tunaweza kusema mambo ya geopolitics, siasa za kikanda. Na leo nimekuja tuzungumze juu ya mkutano au mazungumzo ambayo yamepangwa kufanyika wiki mbili zinazokuja kati ya Donald Trump pamoja na Putin, mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika Budapest nchini Hungary. Nikukumbushe, kama ulikuwa hujasubscribe uweze kusubscribe ili uendelee kupata taarifa na uchambuzi kama huu mara tu ninapotoa. Sasa mazungumzo haya yatakuwa ni mazungumzo ya mara ya pili, sababu tulichukulia mazungumzo ya awamu ya kwanza au mazungumzo ya kwanza ambayo hawa watu waliyafanya, Putin pamoja na Donald Trump waliyafanya Alaska. Na katika mazungumzo haya naweza nikasema kuwa haya mazungumzo hayakuweza kuzaa matunda kuelekea kusitisha au usitishaji wa vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Sasa baada ya kuweza kumalizika kwa mazungumzo yale ya kwanza, tulishuhudia Putin aliendelea kufanya mashambulizi ndani ya Ukraini, lakini pia tukashuhudia kitu kingine ambacho kilikuwa ni kama kitisho kwa nchi ambazo ni wanachama wa NATO. Tuliona Urusi akifanya uvamizi au kutumia anga za nchi ambazo ni wanachama wa NATO, Poland, Romania pamoja na Estonia, kitu ambacho kilizua wasiwasi kwa nchi za NATO, kitu ambacho kilipelekea sasa NATO kuweza kupeleka au kuweza kuendelea kufanya patrol au doria kwenye mipaka ya hizi nchi ambazo zinapakana na Urusi. Sasa pembe cha Putin kuendelea kufanya mashambulizi, maana yake kwanza tunaweza kusema kuwa kwenye hii vita ya Urusi pamoja na Ukraine, anayetakiwa kumaliza vita ni Putin, sio Donald Trump, kwa sababu kama tunavyoona, maana yake ni Donald Trump pamoja na kufanya vitisho vyake vya ushuru wa bidhaa pamoja na kuweza kuwabinya nchi ambazo zinafanya biashara pamoja na Urusi, lakini bado Urusi ameendelea kupambana au ameendelea kufanya mashambulizi ndani ya Ukraine. Lakini pia kitu ambacho pia unaweza kujiuliza kwamba Hungary ni nchi ambayo ni ya Ulaya au ni nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya, EU. Sasa Putin atawezaje kusafiri ndani au kuelekea Hungary? Lakini tukumbuke pia Hungary kati ya nchi ambazo nchi za Ulaya ambazo bado zinaendelea kukua au kununua mafuta na kutumia gesi za Urusi, Hungary pia ni mojawapo. Ni jumla kama ya nchi mbili, ni Slovakia kwa Robert Fico pamoja na Hungary ambako yupo waziri mkuu wake ambaye ni Viktor Orban. Hizi ni nchi ambazo bado zinaendelea kununua mafuta na gesi kutoka Urusi, lakini pia hizi nchi zimekuwa zikiingia kifua pia naweza nikasema Urusi kwenye vikwazo ambavyo vinatolewa na nchi za Ulaya, kwa sababu mwezi wa 9 kuna vikwazo ambavyo tayari vimeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kuipatia au vikwazo kwa ajili ya Urusi. Lakini hizi nchi pamoja na Australia, nchi ambayo yeye of course hatumii bado hatumii gesi au mafuta ambayo yanazalishwa na Urusi, lakini waliweza kuweka veto zao au hawakuweza kuunga moja kwa moja kwamba Urusi aweze kupatiwa hivyo vikwazo, kwa kila mmoja akiwa na sababu zake binafsi. Lakini kwa Slovakia yeye alikuwa ana wasiwasi na sera za nishati za Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba wakati watakapoenda kukutana sasa kwenye mkutano wao wa nchi za Ulaya waweze kujadili namna gani ambazo wanaweza wakaruhusu au wakaunga mkono hivi vikwazo ambavyo vimetolewa na nchi za Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa bado nchi za Ulaya pia zinaitegemea Urusi, zinajikaza, lakini mwisho wa siku uhalisia unabaki vile vile. Ndio maana wao pia wanakuwa wanakezana kwenye maamuzi yao ambayo wanakuwa
wanayaazimia. Na ikumbukwe pia kwamba ni nchi ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya, kila nchi inakula ya veto. Ina maana kwamba hata kama ni nchi 27 amini 26 zimekubali, lakini moja ikikataa, hayo maazimio hayawezi yakafanywa kazi. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa bado Urusi bado ana umuhimu kwa nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini pia unaweza kujiuliza ni namna gani sasa Putin ataweza kusafiri kuelekea Hungary, nchi ambayo ni ya Umoja wa Ulaya na mimi Putin pia ana ile tunasema nini arrest warrant ya ICC, pamoja na kuwa ni pamoja na nani huyo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye pia na yeye ana arrest warrant ya ICC, International Criminal Court, mahakama ya uhalifu wa kivita. Sasa atawezaje kusafiri kuelekea Budapest? Kwanza tufahamu kuwa Hungary imetangaza nia ya kujitoa kwenye hii mahakama. Kwa hiyo bado Putin ataweza kusafiri kwa sababu tayari ni sehemu salama kwake, kwa sababu nchi ambayo atakayokuwa naenda tayari atakuwa sio mwanachama au ni kama mwanachama kwa tendo, bado atakuwa sio mwanachama. Na pia waziri wa mambo ya nje wa Hungary amesema ataweza kuingia na kutoka bila shida. Mtandao pia wakaona spidi ya Hungary ya Brexit kwa kufanya tako na Marekani pia naye atasafiri kuelekea huko. Donald Trump ataelekea huko Hungary, na kuke pia Marekani sio mwanachama wa mahakama hii ya kimataifa ya vita. Lakini pia kwa mahakama hii haina jeshi wala polisi, kwa hiyo inategemea jeshi au polisi wa nchi wanachama waweze kukamata mtu ambaye atakuwa anatuhumiwa na hii mahakama. Lakini pia tunaweza kuona pia hata waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu waliweza kutumia njia ambazo zilikuwa zinakwepa kutumia anga za nchi ambazo wanachama wa mahakama hii ya ICC, mahakama ya uhalifu wa kivita. Kwa hiyo anaweza kufanya hivyo na bila kukamatwa. Lakini pia tunashuhudia Putin aliweza pia kusafiri kwenda Alaska kwenye kile kikao cha mazungumzo ya kwanza ambayo aliyafanya yeye kati yake pamoja na Donald Trump, kwa sababu katika hili eneo ni sehemu kubwa ambayo alitumia Putin ilikuwa ni sehemu ya anga ya nchi yake. Kwa hiyo ilikuwa haina shida kwa upande wake kuhusu kukamatwa. Lakini pia tuliweza kuona aliweza kusafiri kuelekea China kwenye ile gwaride la maadhimisho ya miaka 100 ya ushindi wa vita dhidi ya vikosi vya Japan. Lakini pia aliweza kusafiri kuelekea huko China kwenye mkutano wa Shanghai Cooperation Organization bila kukamatwa, kwa sababu China pia alikuwa China pia sio mwanachama wa mahakama ya ICC. Kwa hiyo mazingira yatakuwa yapo hivyo. Sasa yapi maoni yako? Je, mazungumzo haya ambayo yatafanywa na Donald Trump na Putin, juhudi hizi za Donald Trump zitaweza kuzaa matunda walau hata kuweza kusitisha vita kwa muda, hata kwa muda au kumaliza vita kabisa? Tukutane kwenye comment section, lakini pia kukumbushe uweze kusubscribe na kushare ili tuweze kuongeza familia ya Global Swahili.